Mtazamaji, muungano wa Azimio basi na vigogo wake huenda wakamnyima rais usingizi pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Sababu, karibu nikupe taarifa hapa kwenye TNG, kituo namba moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali mtazamaji, subscribe usipitwe na habari. Jina langu Mini Omache. Na mtazamaji, unafahamu kwamba wakati huu ambapo taifa la Kenya ama wananchi wanatazama pale bunge, macho yote yanaelekezwa pale bunge ambapo wakati mjadala mkali zaidi unatarajiwa pale kabla ya kupitishwa kwa mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Mswada huo tata ambao viongozi wa Azimio wanahisi kwamba uko na dosari na kidogo unafinyilia wananchi wa kawaida, na tutakuwa nakuja kuhakikisha kwamba wanafanya kila kitu kuja kuhakikisha kwamba wanazuia kupita, na wametishia kuja kurejea maandamano ama kufanya maandamano, kushirikisha umma kuendekea maandamano ya amani barabarani kupinga mswada huo, jambo ambalo kila mmoja anatarajia kuja kusikiza ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri, na baada ya mswada huo kupita ama kutopita kipi ambacho kitatukia. Zaidi hapa sasa hivi unafahamu kwamba Kenya pia hali ya maisha iko juu zaidi, ambapo kila Mkenya analalamika na hali ya maisha. Lakini yote 9:10 hapa kwenye TNG nitakuwa nakupa taarifa. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu Mini Omache, nitarejea na taarifa zaidi.